Ege kurege tindi niko kia rurego chi sabaremi banene baribarachi kogenda mamincha yugo chika kwe serikali sabarachi kogendera kutumika kosekoni ya maverabo asoko tumika ebibira bich plastiki na bo igo asoko juwethana ni chituko chiyabo batabu ati uguanchiro ayani iga kwanirwe nomo debut county commissioner kwe sub county ya Masaba North Madam Stella Wayera uibono nyaraga kurege kure kyo anekera ateruna ni gabari miabata kire kubwa tirichiko ili anyaritiri kuruwewa kuruwa sewi sara yetugo ina mondo ndibuwe nsata kire kukoroba sombi buwaye goseko niya mabere so tumeka chinjara chiri chitanche hili. Tuko na kitu inaitwa RRI, mambo ya livestock, iyo ni tangazo. Ni kupasha ujumbe kwa sababu thematic area yake moja ni kufanya uhamasisho wa wananchi kuhusu umuhimu wa kuhifadhi ama kutumia safe, utumizi wa safe agrochemicals bila kudhuru maisha yetu, na pia kuhakikisha kwamba maziwa ambayo tunanunua kutoka umuhimu kwamba ikuwe ni maziwa ambayo ni safe. So mambo ya usafirishaji na hawking ya maziwa haikubaliki under the existing livestock sector rules and regulations. We are on RRI. This is the 10th day since the RRI was launched. It is going to be a multi-agency approach in terms of regulation, enforcement of the livestock rules. Mambo ya kutembea tembea na mifugo hapa na pale, ukipatikana bila permit, ujue utakuwa mgeni wa OCS. Ukipatikana unatembeza maziwa, unauza maziwa reja reja kwa plastic containers, pia kuuza maziwa reja reja haistahili. You need to be registered to a cooperative society and supply your milk to that cooperative society so that the society can now, which has a permit, will supply the milk to the milk production companies. Kwa hivyo, mkituona tunaweka roadblocks, watu wa butcheries, jitahadhari, watu wa slaughterhouses, you need to have permits, and we are going to fully implement that, and I want to ask Madam Honorable Chief Magistrate that to take note that that is the RRI that is on, and we will ask for your indulgence and your support for the RRI so that this country has to be healthy and people have to consume what products that are good for their health.